Inawezekana mambo yako hayaendi sawa. Inawezekana kila unachokigusa unakiona hakifanikiwi. Lakini ukiangalia ndugu, jamaa, watoto wa ndugu zako, watoto wa marafiki zako, au watoto ambao ulikuwa nao, au vijana uliokuwa nao, mambo yao yanaenda vizuri kabisa. Unaingia na uoga, nafsi na uma. Unajiuliza umekosea wapi? Unaangalia ahlal bait, watu wako wa nyumbani. Unatazama tulikosea wapi? Unatazama mpaka vizazi ambavyo na virembwe vilivyokuwa wakati wako, ukiangalia kuna sehemu tulikosea. Unakosa jibu. Unaanza kujilaumu, pengine unamkosi. Unatoka eneo moja kwenda eneo lingine, unafanikiwa. Baada ya kufanikiwa tu unasema, kule nilipokuwa nilikuwa nafungwa, mambo yalikuwa endi. Kumbe umesahau kwa ulipotoka kwenda eneo moja kwenda lingine, lile eneo ni jipya kwako, ukajilazimisha kupambana. Kwa dhana ya ufanyaji kazi wa kujitoa imetokana na eneo uliopo, mazingira sio ulokulia. Unaona kabisa bila kupambana hapa siwezi kufanikiwa. Kwa hiyo dhana tulokuwa nayo kusema kuwa nabii akubaliki kwao ni msemo wa henga, walikosea. Nabii anakubalika kwao, ila tunapokuwa kwenye majumba yetu tuliozoea kukua, au miji yetu tuliozoea kukua, hatupambani ipasavyo. Nitafutie majina matatu ya matajiri walofanikiwa nje ya mikoa yao waliozaliwa. Marehemu Ruge Mutahaba alikuja kufanikiwa Dar es Salaam, alizaliwa Marekani. Katoka Marekani kaja kufanikiwa Dar es Salaam. Ukiacha familia yake kutoka Bukoba na Uhaya walikuwa nao, lakini alikuja kufanikiwa Dar es Salaam baada kutoka Marekani kuja hapa. Reginald Mengi, mfanyabiashara mkubwa na mwekezaji mkubwa, alitoka Kilimanjaro akaja Dar es Salaam akafanikiwa. Edward Lowassa, mfugaji kwenye familia ya ufugaji, alikuja kufanikiwa baada ya kutoka kwao kwenda katika mji mkuu wa Dar es Salaam kupitia Dodoma, akaingia kwenye siasa akafanikiwa. Wewe ni nani usifanikiwe sehemu ambayo umefika, au mji mpya ulokuwa? Utafanikiwa. Kuwa na subra na jitume. Hiyo ndo nyenzo pekee ya kuweza kufanikiwa, vijana wenzangu. Mfano hai, Mwemba Baton Mwemba aka Mwijaku, kutoka Kazura Mimba mpaka kuja jiji la Dar es Salaam. Inawezekana kwako mimi bado nikapuku, lakini kwa maisha yangu alhamdulillah rabbil alamin, hadha min fadhili rabbi. Hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola wangu, si kingine, ni kujituma. Naishi kwa misingi ya dini, huko nikumbuka maneno ya Ruge Mutahaba, chochote utakachofanya fanya kwa ukubwa. Inni akhafullah, mimi namuogopa Mungu, siogopi teknolojia. Allah.